Yes, karibu sana mwanafamilia wa J&R Mtita Unisex Saloon. Leo tuko mjengoni hapa maeneo ya tawi la Temeke Sudani. Tumemnyapia nyapia shabiki moja wa Young Africans. Nasikia leo baada ya kuweza kupata ushindi wa mabao manne, tayari ashakwisha kufanya maandalizi kuelekea kwenye paredi tarehe 25. Je, tumvamie tuone paredi maandalizi yake yatakwenda kuwa namna gani, kwa sababu ndio paredi lao la ubingwa 30. Ni nani huyo? Tuko naye hapa Ali Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, akipendezeshwa na kinyozi wake, kinyozi wa kisasa zaidi, mkali ya mitindo ya vijana, anaitwa Saidi Nampeja. Leo ilikuwa Gamondi Day, lakini kipara chake kama Gamondi. Ni aje Saidi? Fresh na aje bro. Kama kaa? Shalakade bebe. Kugeuka hivi kidogo kamera, watu wa kutazama wanafamilia wa J&R Mtita Unisex Saloon. Watu wanasema ndugu yangu umeweka kipara kama cha Gamondi. Ah bwana, mimi nimenyoa hivi kwa sababu ndugu yangu Ali Yanga alinipigia simu akamwambia bwana, leo hii ni siku ya Pakomedei. Hapa Gamondi Day. Bwana, basi kwa kuwa ndugu yangu umechukua ubingwa, kwamba kama vipi na mimi? Ngoja kwanza nikupe support kwa namna moja au nyingine, ndio maana nimeamua kupiga dongo ili hapa ili. Mtisha sana Saidi Nampeja. Naona anampendezesha Ali Yanga kuelekea kwenye paredi tarehe 25. Ali Yanga, mbona maandalizi mapema sana haya? Ah, uhakika mzee. Ah, uhakika. Unajua sisi ni watu wa uhakika, unajua tuna bla bla yani. Hatuna jambo dogo, hizi ni lashalasha tu. Bado tarehe 25. Ndugu yangu hapa anaga jambo dogo sile na Mpeja. Unajua kila mtu kinyozi. Ilo kisha fika hapa mzee. Au kitoka hapa softi. Kupendeza kweli kweli mzee wangu. Ya ni maandalizi tu mzee hapa ready. Ya tuna jambo dogo kama kawaida wananchi. Unajua tunaenda kufanya balaa. Si tunaendelea kutoa fundisho kwa timu nyingine. Jinsi ya kushangilia ubingwa. Jinsi ya kufurahia. Namna maandalizi ya ubingwa nataka wafanye vipi. Ndio hii. Sasa hizi ni lashalasha mzee. Kwa hiyo uongozi unaandaa masuala ya gari, masuala ya ndege si kwa ajili ya kuweza kutembeza kobe, masuala ya supu, lakini nyewe wananchi na nyewe tayari mnajiandaa kuweza kupendeza. Yeah, maandalizi lazima yawepo. Unajua si kwetu kila mechi ya Yanga kwetu kama sherehe, unajua. Kwa hiyo kwenye sherehe huwezi kwenda ukiwa lafulafu, lazima kidogo uwe soft, unajua. Kwa hiyo tupo kwenye maandalizi ya tarehe 25, lazima tuende tukiwa tumependeza. Ubingwa ujue. Kuna timu ngapi zimilikuwa zinawania ubingwa? Timu kibao. Tumeona mpaka sasa hivi ndugu zetu wanagombania nafasi ya 7. Kwa hiyo huu ni ubingwa. Timu zilikuwa zaidi ya 15 si 16 walikuwa wanahitaji ubingwa. Sisi tuna pointi 73 si 74. Ila wakati tunaanza hakukuwa na timu ambayo ilikuwa ina pointi. Kwa hiyo tumekusanya pointi nyingi, na wao pia walikuwa wanazipigania hizo pointi. Mwisho wa siku sisi tumekuja kuibuka kinara. Hivyo yani, kwa hiyo hawa wanaochana na madela sijui huko, acha waendelee tu, sisi tushakuwa mabingwa tayari mzee. Unajisikiaje kuweza kuhudumiwa ndani ya J&R Mtita Unisex Saloon? Ya J&R Mtita ni sehemu ambayo kwanza mimi ndio kwangu ndio suluhisho ya kupendeza, ni nywele zangu kitaka kupaka bleach. Unaona kuna bleach hapo pembeni. Hii haitokagi mzee, hii haitoki miaka mingi. Kama ya Morocco. Kama Jesus Duka Pelo. Morocco ni mchezaji ambaye kwanza nilikuwa namkubali, nilikuwa namrespect sana performance yake uwanjani. Ni mchezaji ambaye natamani kila anavyozidi kucheza kuna kitu kama nataka kuonyesha, unajua. Na mimi bado nimeendelea kubaki hapa Jesus Duka Pelo. Na itaendelea kubaki milele na milele mwanangu, hivyo yani. Sasa vita kubwa sana ya ufungaji wa mabao Stefan Ezkina Faisal Salo. Unalipi la kuweza kumwambia Faisal Salo ambaye msimu uliopita alikuwa mwananchi yule? Ah, unajua siku zote kwenye mafanikio lazima apatikane mtu wa kukuchallenge. Yaani ukiona kazi unaoifanya hakuna mtu ambaye anayekuchallenge, hiyo kazi tafuta kazi nyingine tu mzee. Kwenye mafanikio lazima upate mtu ambaye anaweza kukuchallenge ili ujue unapambana vipi. Yaani in short kwamba Aziz Ki ndo top score. Kwa hiyo lazima patikane mtu wa kumchallenge, ndio kama hivyo akina Fei, tumeona akina nani, akina Waziri Junior Shem Tembo wanaendelea kumchallenge nani? Stefano Aziz Ki. Lakini yote kwa yote Stefano ataibuka tu kukua kidedea. Lazima achukue kiatu mzee, au wengine watachukua hebo hebo. Wengine? Au wengine wataendelea kuchukua hebo hebo tu. Kiatu kinaenda kwa Azizi mzee. Hapa hapa mchezaji gani ambaye wa Yanga unatamani aweze kuja kupendeza hapa? Mchague mchezaji mmoja ambaye unatamani aweze kuja kupendeza hapa. Mudathiri na Stefani Aziz Ki, chagua mmoja. Simu ziite. Ziite Mudadei. Simu ziite. Ya natamani sana aje hapa, aje tupige naye story, unajua zile. Hivyo yani. Basi
Meisha, atakuwa amekusikia na tutafanya mchakato aje kuweza kuja kupata huduma hapa Mudathiri. Yaya, neno lako la mwisho kwa wananchi, unawaambia nini kuhusiana na huduma bora zaidi za J&R Mtita Unisex Saloon? Ya, wasogee hapa wajipatie huduma bora. Unajua sasa hivi vijana wengi tunapenda mitindo, vijana wengi tuna style kibao, wengi wanapenda labda kuweka dread, wanapenda kuweka bleach, wanapenda kuweka mikato aina tofauti tofauti labda mawei nini. Ya, ukishafika hapa Mtita wewe kabizi kichwa tu afu unaenda kacheza unakochezaga. Yeah. Eh, yani ukishafika hapo kifuata kichwa chako kimependeza, unaweza ukashangaa hiki ndio kichwa changu. Kwa hiyo ukija J&R Mtita mzee, atukwachi hivi, lazima upendeze, lazima uwake. Sio unataka uniformu za. Yaani kwanza unajua ukishafika hapa tukiangalia mandhari hapa ndani unajua kabisa kwamba hapa kuna huduma bora. Sio ili mradi, yani huduma lazima upate huduma bora. Ukiangalia hata wahudumu hapa muda wote wako softi, wamependeza, wana uniformu zao mzuri, unaona? Kwa hiyo zinakushawishi ukishafika tu, zinakushawishi kwamba hapa mimi naweza nikaondoka na huduma bora. Umeona? Eh. Hata ile Gamond Day ukija hapa mzee unapigwa kipala. Yes, umeona ndugu yangu hapo Side na Mpeja. Unajua ana jambo dogo naye amepiga kipala. Kwa hiyo yani hapo ukishatoka hapa niwe uko full yani. Sasa nikushukuru sana, endelea kuenjoy huduma bora kupitia J&R Mtita Unisex Saloon. Sana ndugu yangu, huo unani surprise hivi hivi siku moja moja kwa sababu hapa mimi ndo nyumbani. Asijaota nimekuja. Nakubali. Dua. Huyo ni Alianga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, amekuja kuweza kupendeza kuelekea kwenye paledi la ubingwa tarehe 25 Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Clinton F. Markboard and Sabro Machine Bro Computer. Sina la ziada kutoka mjengoni J&R Mtita Unisex Saloon. Wewe na wewe mteja wetu tunakukaribisha sana. Kunyoa ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. Yaani ni buku mbili, kuosha ni bure kabisa. Yaani mtelezo kabisa. Enjoy, karibu kuweza kuja kupata huduma bora zaidi kwa bei nafuu sana. Temeke hapa.